Naam, karibu tena mtazamaji katika sehemu ya pili ya taarifa zetu za K10 leo. Upasuaji wa moyo unahitaji utaratibu na umakini wa hali ya juu, huku upasuaji huo ukiwa ghali mno. Watoto wengi wanaotoka katika familia maskini na wenye uhitaji wa upasuaji huu shindwa kumudu ada hizo, lakini hospitali ya Mata kupitia mbio za Mata Hatran wameeleza ama wameweza kufanya upasuaji wa moyo kwa watoto 7 wiki jana na kuwapa matumaini ya maisha bora. Katika hospitali ya Mata tunakutana na Lucy Line Kinya mwenye umri wa miaka 23, ni mama mtoto mmoja ambaye anafaa kufanyiwa upasuaji wa moyo. Niuliza na tibi yangu akawa anaambia ni nini? Kawaambia na tibi yangu ni pneumonia. So alinituma wakasema apigwe x-ray. X-ray yake ya kwanza ilitoanga ni ron moyo ndio kubwa. So wakasema ndio tujue kweli anafaa kupigwa echo. Safari yake ilianza alipoambiwa mwanawe yuko na shimo kwenye moyo na upasuaji ungemfaa. So tukaambiwa lazima tungoje, kuna wenye wana sponsor hiyo, watoto wako na hiyo shinda ndio waweze kufanya nini, kuwatibu. So nimekuwa nikigoja tu, nikakuwa na imani mingi kwa Mungu, but nimekuwa nikipitia mengi. Kumuguza mwanawe hakujawa jambo rahisi, kwani pia ameathirika, ila anajikaza ili mwanawe apate nafuu. Kwa wiki nampeleka hospitali mara mbili, unapata mara ameshindwa kupumua, anaenda anaekwa kwa oxygen. Oi no, sijawahi lose hope. Kwa upande mwingine kuna Clementine Obeli kutoka Nambale, kaunti ya Busia. Wakati tulizungumza naye, mjukuu wake alikuwa anafanyiwa upasuaji wa moyo. Sasa mtoto aliletwa kama ameisa kabisa. Kukaa kai ni kuchuchuma tu. Na kupumua anaweka vidole kwa mdomo ndio apumue. Anasema mara kwa mara mjukuu wake alikuwa anapewa vipimo tofauti vya malaria, kumbe alikuwa na ugonjwa wa moyo. Wakaniambia hata saa zingine ni ugonjwa wa moyo wa kienyeji, hata hii yenye huwa moyo ya mtoto inaanguka. Nikajaribu za malaria, nikashindwa. Siku moja alitembelewa na wahudumu wa afya kujitolea, ambapo walimsaidia kutafuta matibabu ya mwanawe. Mimi najisikia kabisa, kwa sababu operation ya kwanza ilinisaidia. Tena hii sasa tena najua huyu mtoto wangu atapona, mjukuu wangu huyu atapona. Anaitwa Zilionea Obeli, atapona. Ugonjwa wa moyo huja kwa njia tofauti na huathiri jinsi moyo unavyofanya kazi yake ya kusambaza damu mwilini. Dalili ambazo watoto wenye ugonjwa wa moyo huwa nazo ni kupumua kwa kasi, kukosa kula vizuri, afya duni, kufura miguu na kuzimia. Pneumonia maybe the first symptoms, but mostly there are some signs earlier, and mostly it's just the kid is not doing well. It's a failure to thrive. Mostly it's the kid is not eating properly. Magonjwa haya ya moyo hutibiwa vyema iwapo yatatambulika mapema kabla mtoto hajazaliwa au punde tu amezaliwa. Takriban hospitali 7 humu nchini zina uwezo wa kufanya upasuaji wa moyo, mojawapo iko hospitali ya Mata ambapo ilianzishwa kwa madhumuni ya kuwatibu mioyo watoto kutoka familia maskini. Wiki jana hospitali hii ilifanya upasuaji wa moyo kwa watoto 7 kutoka familia zenye kipato cha chini, huku madaktari walioendesha upasuaji huo wakitoka taifa la Czech. Fedha zinazokusanywa kutoka mbio za Mata Hatran huchangia pakubwa kufanikisha upasuaji huu. Mbio hizo zitafanyika tarehe 3 mwezi huu wa Juni. Belden Waliaula, KTN News. Na mtazamaji, katika makala kuhusu shujaa Dedan Kimathi tunauliza ni nani aliyemfeli shujaa.